kazi, heshima kazi, heshima kazi, heshima kazi, heshima kazi. Oye! Oye! Ujasiriamali oye! Oye! Naomba nichukue fursa hii kusema machache. Kwanza kabisa, kama ambavyo wataalamu wametangulia kusema kwamba hapa tumekutana watu mchanganyiko bila kujali itikadi za kisiasa, ingawa sisi kama moja ya vijana wa CCM ndio tulifanya jitihada za kuwapata hawa wataalamu. Na wakati huo tukipambana katika kuunda dola, tulikuwa tunawaambia baada ya siasa kuna maisha. Sasa tumeshaunda dola, kazi yetu sasa ni kufanya kazi kwa faida ya wote bila kujali itikadi za kisiasa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, naomba nichukue fursa hii kwanza tuweze kumpa fursa afisa maendeleo ya jamii ili aweze kujitambulisha. Karibu. Mansesi oye! Oye! Wakina mama oye! Oye! Wakina baba sijawatenga. Oye! Nashukuru wadhamini waliotuwezesha, waliowezesha wananchi wote pamoja na kikundi. Akisaidia kwa naamini kila mmoja amefika hata toka bure. Nasisitiza jambo moja. Kuna tabia moja kwamba watu wakishafika wanaangalia vizalenya ambao yeye kila mtu anang'ang'ania kitu kile kile kimoja. Kwamba ni sabuni, sabuni nasikia mji mzima sabuni. Tuweni wabunifu. Kama wewe amefanya hiki, huyu mwingine afanye hiki. Fursa zipo, mnasitaramika mitaji, mitaji ipo. Sasa halmashauri ya mji inatoa mikopo, hamna riba. Masasi oye! Oye! Naomba nichukue fursa hii kumtambulisha katibu wa umoja wa kina mama. Sisi tunafanya kazi zetu kwa njia ya kushirikiana. Baada ya sisi kupata fursa hii, lakini tuliwashirikisha wenzetu wa umoja wa kina mama, lakini pia na jumuiya ya wazazi. Naomba nikukaribishe katibu wa umoja wa kina mama. Na mimi sikusudi kuwachosha kwa sababu najua wengi kuna
kuna vitu mnavitarajia na mnavitamani, sasa mwanze nalo kufanyia kazi. Lakini kwa sababu ndio mwenyeji, kama walivyoanza kuzungumza wenzangu wa adhara hii au tukio hili, ndio msababishaji mkuu wa tukio hili, isingekuwa vema na mimi kutoongea machache. Mimi niseme kabla sijazungumza chochote, nianze kujitambulisha kwa jina. Naitwa Aziz Rajab Mrope, wengine pia wananifahamu kwa jina la umaarufu kama Piliko. Ni kijana wenu, ndugu yenu wa Masasi, pia ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Masasi. Kwa mara ya kwanza wakati nafanya mawasiliano na kampuni ya kufundisha masomo ya ujasiriamali, nilipata shida sana katika nafsi yangu. Sikutegemea kwamba linaweza likawasumbua watu hawa kuja hapa, nikapata idadi ya watu yenye kutosheleza kama hii ninayoiona. Katika hilo kwa kweli mumenifadhili, na nasema jipigeni makofi. Imenipa matumaini na imenionyesha kwamba sasa nitembee kifua mbele kwa chochote kitakachofikiria kukifanya kwa maslahi ya wana Masasi, hususan vijana wenzangu, kwamba hamtanitia aibu, mtaitika kwa wingi. Na kwa sababu jambo hili ni la msingi, ningepata aibu sana kama kusingekuja kwa idadi hii, sababu tumewaza jambo la maana ofisi ya vijana, lakini pia mapokeo yangekuwa tofauti. Kwa kweli ningejisikia vibaya. Hawa watu wametoka mbali, kama tulivyosema, wamezunguka nchi nzima. Ilikuwa si jambo la kawaida kukupa nafasi kwamba sasa tunakuja kwenye wilaya yako. Kwa hiyo katika hilo mimi niwapongezeni. Lakini la pili, kwa sababu tumefanya juhudi kubwa sana hadi kuwaleta hapa, na mimi pia ningewaomba kwa niaba ya ofisi ya umoja wa vijana, kwa juhudi tulizofanya, pia mtupigie makofi. Inawezekana kusingekuwa na viongozi wenye utashi kama huu, labda leo watu hawa hapa msingewaona. Kwa hiyo ipo haja ya makofi.